Hii time ya COVID tumekuwa na so much challenges, hatujakuwa tukipata kazi ya nyumba. One, because COVID imeleta story mob sana. Some of us tulikuwa tunaenda kutafuta job, unapata employer anataka kukurushia nguo kwa dirisha sababu hataki kukuona. Anasema umekuja na nini na COVID. Sawa sawa. And I feel that domestic work haichukuliwi kama any other job. I know some of you here, mumekuja hapa, you've left someone at home to take care of your needs at home, to take care of your children, sindio, to help you work. But at the end of the day, domestic workers are underpaid. And I'm happy this app came across. Ningefurahi sana ingekuja before hata hii COVID. Miss Edith. Ingekuja kitambo sana before this COVID. Sababu ningekuwa nakaa home, napigiwa simu, naambiwa kuja mahali fulani naenda kufanya kazi, si ndio? Yeah, but it's never too late. I know it will help us. Domestic workers have been going through a lot in these houses. Wamepitia sexual violence. Wamepitia emotional violence. But I know it will minimize. The government should come up with laws to protect us as domestic workers. Na pia ziwekwe nguvu, ziwork. Ziko yes, but ziko very, very dormant. Another thing, this app will help our domestic workers for their economic purposes. As in, zitawasaidia sana kupata dough, si kama before. Unajua ni poa sana ukiwa kwa nyumba. We will be working at home kama wengine wenyu. Si ndio? Yeah. So uko home unapata tu message, unaambiwa umeitwa mahali fulani ufanye kazi. Nimependa hiyo app sana. And thank you so much for inviting us. Thank you, and I say thank you again to CDTD and Hivos East Africa. Thank you. Thank you so much, Joyce, for that. I'll now invite virtually Grace Banya from International Labour Organization, East Africa Community Government Capacity Experts on Rights, for her remarks. Thank you. Can you hear me?